tumwombe Mungu mioyo yetu sisi ifanane na moyo wa Mwokozi, ifanane na moyo wa Mwokozi, tuwe na furaha kama tuna matatizo, tuwe na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Umesikia eh? Umesikia wale mitume wa Yesu wa zamani, watu wa zamani hawakuwa na maisha mazuri sana, kawaida tu, kawaida, lakini furaha kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu, na tumaini ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu yeyote yule. Tumwombe Mungu aweze kusaidia mioyo yetu, ukaweze kuitawala, uwaze mambo ya msingi ya imani yetu. Mungu atuelekeze, aweze kusaidia basi kufanana na Roho Mtakatifu wa Yesu, tende haki, watu wa amani, tupende wenzetu, tupende kusali, tuende kwenye jumuiya huko na changamoto mbalimbali za kifamilia, lakini tunamkimbilia Mungu. Roho Mtakatifu wa Yesu haushindwi chochote, omba taratibu, kama tulivyosema kwamba ukiwa vizuri apate hicho nachokiomba, pata neema na baraka kwenye maisha, ukaweza kuongoza vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Tuwe na shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwenye sherehe ya leo, kukombolewa na Mwokozi, moyo wake uliojaa amani, haki, fadhila. Na si basi mara nyingi kwenye maisha tamani kufanana na Roho Mtakatifu wa Yesu. Basi pia tunaombea wanachama wa Roho Mtakatifu wa Yesu, basi tupokee wanachama wapya, wadumu kwenye imani, waendelee kutukuza moyo wa Mwokozi. Ombea basi na watu wengine shida waweze na wenyewe kupata imani, kutulia kwenye imani, na Mungu aendelee kuwasaidia. Kristo imani yetu. Basi sasa niwakaribishe wanachama wa Roho Mtakatifu wa Yesu ambao basi watakuja na vitabu vyao waweze kufanya shughuli moja hapo fupi. Karibuni hapo. Nitawaita waamini ambao watakuja kunielewa leo katika ushirika wa Roho Mtakatifu wa Yesu na watakuja hapo mbele. Anton Enrico. Nipo. Janet Charles. Sana mwanadamu ameshirika na Roho Mtakatifu wa Yesu.
Bwana awe nanyi na awe roho yako.
uchorwe kusudi kila mtu azitazamaye kwa moyo kwa macho ya mwili aweze kutukuza moyo huo. Tunakusihi ubariki na usitakatifuza medali hizi zilizofanywa kwa heshima na kukumbusha moyo mtakatifu wa mwanao Yesu, hivyo kwamba kila aiheshimuye apate neema na mstahili katika Yesu Bwana wetu. Kwa njia ya huyo Kristo Bwana wetu. Amina. Okay, sasa.